Rais na naibu wake kwa mara nyingine wamesitiza kuwa marekebisho yoyote katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC yanaweza tu kutekelezwa kupitia kwa sheria zilizoorodheshwa kwenye katiba. Kama uko na jambo, ni haki yako lolote, whatever you have, lakini jameni, let us use constitutional means to get our message across and to get what we want to achieve. Na mimi nawaambia hivyo kwa heshima. Hawa watu wanasema ya kwamba hawataki mambo ya IBC, wanajua sheria ya kufuata. Ile wanafanya ya maandamano na kulete fujo Nairobi, hiyo haiwezi kubadilisha IBC. Huu ndio mchakato ambao viongozi hao wawili wakuu nchini wanasitiza kuwa upinzani unastahili kuzingatia iwapo unalenga kuwaondoa afisini makamishna wa sasa wa tume hiyo ya IEBC. Constitutions are not documents that are made for convenience. So if it is convenient for me to follow it, I follow it. If it is inconvenient, I don't follow it. Constitutions are binding documents. To respectfully ask all the leaders in our nation that we must exercise restraint and make sure that we do that which brings harmony, that brings unity, and that which makes our country better. Wameukosoa upinzani kwa kueneza maandamano ya kusababisha taharuki nchini. Hata ukisema you have a right to demonstrate, fair enough, you do. But demonstration does not mean you carry stones in your pocket. Demonstrations does not mean uende uganyange mboga, nyanya na mandazi ya mama ambaye amepika usiku mzima. Hiyo ndio riski yake ya siku hiyo. Watu wanaandamana Nairobi eti ndio wapate vyeo, na kule katikati wananchi wanaumia, mali inapotea, kunatokea mgawanyiko na damu ya wananchi innocent inamwagika. That we are saying, the politics of that type cannot move our country forward. Matamshi yao yalipokea uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya viongozi kutoka muungano tawala, ambao wanasitiza kuwa maandamano hayo yanaweza kulitumbukiza taifa hili katika ghasia. Kama watu wa CORD wanaona kama kuna makosa imefanywa na watu wa IBC, wacha kusema kuenda kila siku kuleta mgomo kwa barabara zetu, kwa sababu wale wanaumia ni wanawake wetu na watoto wetu. Kwani kina nani wanakulanga tia gas? Ni lazima mtu akiwa anaenda na mambo ile sio mzuri, sheria iko, ashikwe vile sheria imesema, kwa sababu hatuwezi kubali watu ambao wengine ni wezi, wengine ni wakora, wametupwa kuharibu mali ya watu, hatuwezi kubali. Hata hivyo upinzani umeyapuzilia mbali hayo yote. Viongozi wakuu wa mrengo wa CORD walikutana katika makao makuu ya muungano huo hivi leo, huku wakisisitiza kuwa wataendeleza shinikizo zao za kuwataka makamishna hao wa tume hiyo inayoongozwa na Isaac Hassan kuondoka afisini. We intend to hold peaceful protests. We shall not be armed and we shall not seek to harm anyone or to destroy any property. We have made detailed preparations that are known to us internally, but which shall be clearly designable on the streets. Sisi hatupigani na kundi lolote la kisiasa. Sisi hatupigani na tume ya uchaguzi. Tunawaambia waondoke kwa usalama, waende nyumbani. Viongozi hao wametoa wito kwa maafisa usalama kutokeza kwa wingi na kuhakikishia usalama wakati wa maandamano hayo. Na in fact kesho tutafanya maandamano yetu different. Sisi wa mama ndio tutakuwa mbele. Tutashikana sisi wote mikono, tuende huko mbele, alafu tuanze kuimba nyimbo za peace. Kwa sababu sisi tunafanya maandamano ya amani. Kitu tunataka ni IEBC, Hassan na komishoni yake to step aside, watoke, sisi tuwekewe komisheni nyingine mpya. Hatuna mambo mengi na serikali. Wakati huo huo viongozi hao wa upinzani wamewaarifu maafisa utawala kuhusu nia yao ya kukusanyika katika uwanja wa Uhuru Park wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka, wakati ambapo rais atakapokuwa kiongoza taifa kuadhimisha sherehe hizo huko Nakuru. Wakati huo huo jumbe za kutoa wito wa kufanywa kwa mazungumzo baina ya wadau wakuu wa kisiasa nchini ili kusitisha utata ulioko zinaendelea kutolewa. I am not
We are just civil society. We are mothers of this country. We lobby the government. We can also lobby the opposition. On demonstrations, let us hear what is the best way forward for the country, because the country has a government. Eric Biegon, nikiripotia Darubini ya Channel 1.